Nao wanaharakati na wenyeji wa mji wa Kilgoris huko Transmara Magharibi waliandamana mapema leo kulalamikia hali mbaya ya hospitali ya kaunti ndogo ya Kilgoris. Kulingana nao, wagonjwa wengi wanahangaika kwa sababu ya uhaba wa dawa na utepetevu wa wahudumu wa afya. Kadhalika, wanalalamika kuwa mashine ya oksijeni haifanyi kazi. Huduma za makafani ni duni pamoja na uhaba wa wahudumu wa afya. Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuingia ndani ya hospitali hiyo. Having no services at the facility, or once you go there, you're turned away because there are no medication, there are no oxygen, and there are no general doctors to serve you. Tumesema mambo ya madawa, tutahakikisha kwamba madawa ile inaletwa inafikia wananchi kwa njia inatakana. Ndio.